pembe ambazo zilisambazwa, na unajua tena tulikuwa tukisema ni kwa faida ya Yanga, lakini mimi nilikuwa siamini zile zilikuwa ni kwa faida ya watu wengine, ikiwezekana walio ndani ya Yanga kwa maslahi yao tu binafsi. Lakini sasa kwa sababu tumepita kule, ndio nafikiri time ya kuchezwa mpira, alafu tutumie muda wetu mwingi kujadili na kudiskasi mpira, sio kudiskasi watu na faida za watu kwa kupekea kuegemea kwa kusema Yanga inaonewa, kumbe kuna watu ndio wanaojiona wanaonewa. Ndio. Sasa kwa hiyo naamini mimi burudani itakuwa nzuri kwa sababu wachezaji wa Simba watakuwa tayari, wachezaji wa Yanga watakuwa tayari, lakini utamu wa mechi yenyewe ndio kama unavyoiona ni kwamba mtu akishinda anakuwa bingwa, mtu akitoa sare anakuwa bingwa, mtu akishinda anakuwa bingwa. Kwa maana yake itakuwa ni mechi ya kila mmoja anataka kushinda, na mwingine hata akipata sare hana nafasi ya kuwa na ubingwa. Kwa hiyo ni mechi moja itakuwa nzuri sana, na inatoa tathmini bora ya ubora wa ligi wetu. Wale walikuwa wanasema Tanzania si ligi mtu anaonewa na pendelewa, ni aibu sasa kwao kwa maana ya takwimu, kwa sababu kama ligi inakwenda kujulikana mwisho nani bingwa, maana yake ligi yenyewe maana yake ina ushindani wa hali ya juu sana. Lakini mahitaji ya matokeo ya ushindi kwa pande zote mbili, Yanga wanahitaji sare ama alama 3, Simba wanahitaji alama 3 tu ili wawe mabingwa. Huoni kama mechi inakuwa kama nyepesi kidogo kwa Yanga, ina uhaweni fulani? Unaweza ukahitaji sare na ukagongwa. Bwana, kwa sababu football haikupi nafasi ya mwenye sare ndio ana advantage ya kushinda moja kwa moja. Na football bana haizungumzi kama zile ngonjea tulikuwa tunazungumza za mtaani. Na mimi nilikuwa na ombi kama ambayo nilisema siku nilirudie na leo. Ndio. Umekwenda uwanjani, timu yako imefungwa, mfano Yanga kamfunga Simba. Mashabiki wa Simba hawapaswi kufanya vurugu yoyote. Mfano Simba kamfunga Yanga, mashabiki wa Yanga hawapaswi kufanya vurugu yoyote. Na raha sasa hivi iliyopo, kuna kipindi fulani kwa analia marefali hawa vile, sasa hivi marefa wako kutoka Egypt. Na mmoja wa marefa ni wale marefa ambao wanajulikana kwa sifa ya ubora wao. So kama unamkumbuka huyu refa alibadilishwa mwisho kabisa, ilikuwa katika mechi kati ya Simba na Stellenbosch. Ndio. Kama amebadilishwa, lakini huyu ni mmoja wa marefa bora wa Egypt na Afrika. Na wakati fulani nimewahi kuania tuzo ya refa bora kama unavyojua, na amekuwa kwenye top 3 zaidi ya mara 2. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ambayo tena hamna mambo ya visingizio ya refa. Sasa tena na refa ikitokea mtu kakwanyuliwa ameweka tuta, watu wasilielie. Football ndio iko hivyo. Kwa hiyo tusonge, tucheki mechi iishe, tutathmini mpira wetu. Mimi nafikiri itakuwa ni jambo zuri kwa sababu tunahitaji, mnaita nini? Kuna pre-season, kuna kusajili, kuna nini? Kuna vitu vingi vinatakiwa viendelee baada ya hii mechi. Lakini Sale Jembe, hivi unafikiri kulikuwa kuna uhitaji wa marefa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania? Kwa sababu unajua watoto wamelialia sana. Ndio. Kwa ni vizuri, unajua saa zingine mtu wakilialia ikipitiliza, basi unawapa kile ambacho wanataka. Mimi ni jambo zuri tu wakati mwingine, lakini pia hili ni jambo linapaswa kuamsha pia marefa pia kwetu na wao kuongeza viwango. Lakini ukiangalia, mimi nitakukumbusha, unajua kwenye dabi ya Tunisia mara nyingi sana marefa kutoka Egypt ndio wamekuwa wakichezesha. Kwa ni jambo linatokea kwenye baadhi ya nchi. Kwetu limekuwa ni geni, lakini sio jambo baya, haiko kwenye football na ni kitu cha kawaida kabisa. Hata ukiangalia kwenye baadhi ya nchi za Ulaya inafanyika pia. Bwana, sawa, lakini wanasema marefa hao ambao wamekuja ndio hizi timu ambazo zinaenda kucheza hii mechi, kwa maana Simba na Yanga. Kwa upande wa Yanga wenyewe wamesema hawakutaarifiwa yoyote, wameiona hiyo habari kwenye mitandao ya kijamii kama sisi tunavyoiona. Unafikiri ni utaratibu mzuri ama kuna utaratibu umekiukwa hapa? Kwa ninavyofahamu ilibidi wajuzwe hawa ambao wanaenda kucheza alafu watolee maoni kuhusiana na refa huyu. Kwani kuna timu ilitaarifiwa? Kuna timu wamesema ilitaarifiwa? Zote hazikutaarifiwa. Zote hazijataarifiwa. Kwa hiyo waende wakacheze mpira. Tupunguze mdomo. Anayelalamika mwambie apunguze mdomo. Kwenye utaratibu liko namna gani ili kushindwa kuwapa taarifa? Kwenye utaratibu inatakiwa kweli wataarifiwe, lakini pia hata wakitaarifiwa wanalalamika. Sasa hawajataarifiwa wanalalamika. Basi timu jamani, hebu fanyeni mwe msiji mtengeneze na mchezo mwingine unaitwa malalamiko soka au vipi? Kwa hiyo kitu mnalalamika asubuhi, mchana, jioni. Kwenye utaratibu sahihi watalalamika. Pale utaratibu kosewa watalalamika. Hawa watu ni watu wa aina gani? Lakini sasa chezeni mpira. Na Ibra, na wewe ndio bali nakufananisha sana na babu yetu Mzee Mpili, kwa sababu
hata na wewe naye pia ndio kati ya watu mnaongoza hayo malalamiko. Yaani mnafurahia na vitu vya malalamiko. Hivi kulalamika sana ndio kujua sana, hivi kulalamika sana ndio kuwa mkubwa sana. Mimi sijajua, unajua sisi kwenye familia zetu wanaolalamika sana vitinda mimba.